Jambo jingine, salatu tahiyatul masjid, kuswali tahiyatul masjid, maamkizi ya msikiti, wajibatu, ni lazima, lakini kuna khilaf. Baada ya wanachuoni wanasema ni sunnatu muakkada, ni sunna yenye kugotezwa. Baada ya wanachuoni wanaona ni wajiba, ni lazima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi kama wanafunzi, sisi wa dini, sisi nini sisi nini? Ni wajiba. Kama sisi hatukuswali ya swali na shasume alaykum ni kigaro cha kahawa. Ikiwa sisi tunasoma elimu za dini, kisha tunasema hizi elimu ya dini ni faradhu kifaya, mfano tajwidi. Haya, kama ni faradhu kifaya, ukichukulia hivyo hivyo, aje isoma nani kwa jisomaye? Kwa sisi ni nini? Sisi ni lazima tusome. Kwa hiyo kwa sisi tuseme ni wajiba. Asema idha dakhala ahadukum almasjid, pili atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asiketi, hatta yusalli rak'atayn, mpaka swala raka mbili. Wa fi riwaya, tena katika riwaya, falyarka, basi na aswali rak'atayn, raka mbili, qabla an yajlisa, kabla kuketi. Qala ibn daqiq al-eid, amesema al-imam ibn daqiq al-eid, la shakka, hakuna shaka, anna dhahira al-amri, wa dhahiri ya amri, kwa sababu imekuja amri pale, sio al-wujub, ni wajib. Qaida inasemaje? الامر يقتضي الوجوب، وظاهر النهي، ظاهر النهي التحريم، تحريم، والنهي يقتضي التحريم. ومن ازالهما، na yote atakayeziweka hizo akaziteremsha ani dhahiri, akazitoa katika dhahiri yake, yani wajibu na nini, makatazo, fa huwa muhtajun ila dalil, basi mtu huyo ni mwenye kuhitajika kuleta dalili. Atuletee dalili kama si wajibu kusali tahiyatul masjid. Maana yake fa salatu tahiyatul masjid, basi kusali tahiyatul masjid min alwajibat, ni katika mambo ya wajibu alati ambazo tusalla fi ayi waqti, inasali katika wakati wote, kana wote. Maana yake hapa hata kama wakati ni wakati wa karaha unaswali, kwa sababu zile swala ambazo zinakatazwa kuswaliwa katika zile nyakati ambazo zimetajwa ni kwa ni swala ambazo laysat dhatul asbab, ambazo hazina nini sababu, au dhatul asbab, ambazo hazina sababu, au laysat laha asbab, hazina sababu. Lakini zikiwa na sababu inaswali wakati wote. Watusalla walau kana al-imam yakhutub, na inaswaliwa hata kama ikiwa imamu anatoa hutuba يوم الجمعه, siku ya Ijumaa. Ukiingia usiketi kitako, hata kama khatibu anatoa hutuba, swali rak'atani khafifatani, lihadith, kwa hadithi ya Sulaik al-Ghatafani, ya hadithi ya Sulaik ya al-Ghatafani, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yule, alimwambia yule, simama swali raka mbili. Wa min adab hudhur al-masajid, na katika adabu za kuhudhuria msikitini, annahu la salata, ni kwa hakika hakuna swala idha uqimati salatu, pili swala itakapokimiwa, wajibu ili lazima. Swala ikikimiwa faradhi, weka swala, isipokuwa Allahumma nachuna anaelezea, ikiwa umebakia raka ya mwisho, fanya raka maliza uje nini, ujiunge. Kadhalika ukibakia katika rukuu, maliza. Sujudu, maliza. Umebakia tashahudi, maliza, uje uunge, haina shida. Lakini unaanza sasa kata, na wala usiye unakata. Baadhi ya mawamu wakikata hii swala, mtu anashuka kule mpaka chini, anaanza kutoa salamu, asili si swala, weka kata tu, ndio ataelezea. Anasema fil hadith, katika hadithi imekuja, idha uqimatis salatu, pindi itakaposimamishwa swala, fala salata, hakuna swala, illa almaktuba, isipokuwa ile ya faradhi, fala tasihu salatu, haisihi swala, illa allati, isipokuwa ile ambayo uqimat, imesimamishwa. Wa idha kana yusalli, manake imetimiwa, na ikiwa anaswali, fa alayhi, basi juu yake, an yaqta'a salatahu, wa ikata swala yake, biduni taslimi, pasina na salamu. Si uteremke juu kule chini, au leo ngamia haraiwa la uchijwe, we hata tuende zako, mnyama haraiwa. Si kweli, lakini uongo tu, tuzidishie tu jamaa zetu. Hawajasema hivyo, nataka tugombanisha na jamaa zetu. Allah hajasema kama mnyama haraiwa la uchijwe. Anasema li annaha salatu naqisatun, haika, kwa sababu hiyo ni swala ile inayopunguka, haina haja tena fanya nini, ya kufanya nini, atoke kule juu ya chini kwa salamu. Wewe hata ende zako خلاص. ومن الآداب، miongoni mwa adabu, as-salatu ila sutrati, ni mtu kuswali katika sutra. Kiswahili ndio sitara, au ina sitara, kitu ni kizuizi. Maana yake kiwe na nini, dhiraa moja, sawa, kama inawezekana sawa, japo kidogo tu. Kadhalika wewe unaposwali na pale kwa pana mururu ya kupita mtoto wa mbuzi, si ng'ombe, mbuzi. Na watu wengine waswali sutra ile kofa mbuzi. Kwa hiyo ni wajibu, ni lazima. Lakini kuna khilaf, baadhi wanachoona ni sunnatu muakkada, kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah katika sifatu salati yake anasema ni sunna
muakkadatun. Sheikh Albani katika sifatu sala anasemaje? Wajiba, lazima. Sheikh Albani amewakhalif sana wanachuoni wa Hijaz, Saudia, vitu vingi sana. Haya, qad dallat as-sunnah al-qawliyyah, kwa hakika imejulisha sunna ya kauli, maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wal fi'liyah, na sunna ya vitendo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amefanya, ala wujubi ittikhadhi sutrati, juu ya wajibu wa kufanya mtu kuweka sutura mbele yake. Waqad wadhaba alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika alidumu. Wadhaba maana yake dawama, alimuwadhaba, almudawama, alidumu juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kitu akidumu maana yake kinapelekea wajibu kitu hicho. Walam yatrukha, wala hakuacha, hadaran, akiwa yuko katika mji maana yake ni muqim, wala safaran, au akiwa ni msafiri ilikuwa lazima yake sutra. Waqad qala biwujubiha, na kwa hakika amesema kwa wajibu wake jambo hilo. Kadhalika Imam Ahmad bin Hanbal anaona ni lazima, ni wajibu. Kadhalika Ibn Khuzaimah na Ibn Khuzaimah wa Shawkani, al-Imam Shawkani wa ghayru masqaha. فعن أبي سعيد رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى أحدكم pindi atakaposwali mmoja wenu, falisalli ila sutratin, basi aswali hali yakuwa ni mwenye kuelekea sutra, wal yadun minha, nakisha aikaribie hiyo sutra. Nimeelezea unafanya vipi, sio uende ukaiguse acha kidogo mbuzi apite kitu mbuzi. Inaandika jambo liko hivi. Haya, ولذلك يقول, na kwa ajili hiyo ndo anasema Anas radhiyallahu anhu, raaitu kibara ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, niliwaona wakubwa katika maswahaba, manake wale maswahaba wakubwa, yabtadiruna as-sawariya au nasema as-sawari manake ni zile hizo madrebizi, buzo, al-a'madatu buzo, al-imad buzo. Kwa hiyo yabtadiruna manake ay yatasabaquna, yatasarauna, wanakimbilia zile buzo. Kivipi? Inda al-maghrib, wakati wa magharibi inapoingia, hata yakhruja an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka anapotoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakimbilia vipi? Kwa sababu kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, salini qabla al-maghrib, salini qabla al-maghrib. Manake wakimbilia nini? Rak'atay al-maghrib, rak'a mbili za magharibi. Wakimbilia katika nguzo kwa sababu gani? Waswali katika nini? Sutra. Ama kuswali katika nguzo safu ukaifarakisha, ili wanachoona wanasema dai yajuzu haifai, isipokuwa msikiti uwe na nini? Dhayiq, nini ni mdogo na watu ni wingi, wa kathratul musallin, hii tafaa. Lakini msikiti una wasa, una kunjufu, basi watu wasiepuke nguzo, wasiswali katika nguzo. Nguzo ime waswali nyuma au iweke mbele. Ndio maana ya hadithi hii. Wasutra, tuna sutra makosa ya mshari, kwa sababu na al-ma'rifa alif na lam itakuwa sutratu, na sutra wajibatu, ni lazima, hata fil masjid al-haram, hata katika msikiti wa Maka, li'umumi al-ahadith, kwa umumu za hadithi sema ni Maka lazima pale. Qala al-Bukhari, wamesema Imam Bukhari, babu sutrati, huu ni mlango wenye kuelezea sitara, sutura bi Makkah, hata ukiwa Maka, wa ghairi anasio kwa msikiti wa Maka. Nini maana maneno haya? Maana yake wanasema maulama, fiqh al-Bukhari inda tarajum, ile fiqh ya Imam Bukhari, au inda zile anwani zile anawini zile. Al-Imam Bukhari akiweka unwani ile tarajum yake, huo ndo nini? Ndio msimamo wake katika fiqh al-Bukhari inda tarajumihi. Kadhalika ndo maana akasema babu al-ilm qabla al-qawl wal-amal, maana yake ndo nini? Msimamo wake huo. Babu la yuqalu fulan shahidu, ndio nini? Ndio msimamo wake. Ndio maana maneno yake. Kwa maana ameleta hivi kuonesha kwa huu ni msimamo, ni hoja kwa Imam al-Bukhari. Anaona kwa haifai kwa nini hata ukiwa Maka usiseme hata watu wengi mahujaji swali katika sutra, swali katika sutra. Tunaendelea. Wa an Salih ibn Kaysan, na kutoka Salih ibn Kaysan qala, amesema raaitu ibn Umar, nilimwona ibn Umar yusalli fil Ka'bati, anaswali katika al-Kaaba, wala yad'u wala hawati ahadan, yoyote yamurru baina yadayhi, anayepita mbele yake. Ilikuwa kweli hata kimasahara anayepita mzuia, tulia wewe, tulia. Ilikuwa kazi kweli kweli. Kama sasa utaweza sasa, yani waacha kuzuia, utapigwa utolewa huko. Azuia nini huyo hapo? Sasa haiwezekani, ngumu sana.
وأن يحيى قول تصالك وقياس بقدر حاجة. وأن يحيى ابن أبي كثير وطبعي ابن أبي كثير قال رأيت أنس بن مالك نلمون أنس بن مالك في المسجد الحرام katika msikiti mtukufu wa Maka qad nasaba asan kwa hakika nasaba amechimba ile amesimamisha amekitisha fimbo asan yusalli ilayha anasali anaelekea fimbo kwa maana ukienda sehemu fimbo inaingia haika fimbo katika nyama sahara shamba tia fimbo swali nyuma ya mti msikitini ndio swali huko mbele katika ukuta swali nyuma ya nguzo chukua ngazi ile lakini si kuondokea tu swali nayo ndio swali katika member katika nini katika meza baadhi wanachoona ni bid'a kuweka zile vile nini vile kutengeneza lakini naona ndio hivyo baadhi ya misikiti ya sunna mimi naona iko wale hauje kwenda Unguja nyenye mkono baadhi ya misikiti ya ikhwa Sheikh Ahmed Jazairi ana makala refu kubwa wa Kenya anaandika kwa swala lile samani bid'a wa min adabi hudhuri almasajid na katika adabu za kuhudhuria msikitini alla yakhruja min almasjid asitoke msikitini mtu baada al-adhan baada ya adhana illa li'udhrin isbuqa udhur hili wajibu ni lazima raa Abu Hurairah radhiyallahu anhu alimona Abu Hurairah Allah miradi rajula mtu yajtazu almasjid yajtazu maana yake ile yaqta'u ya'bu anapita almasjid msikitini kharijan hali yakuwa ni mwenye kutoka nje baada al-adhan baada adhan atakapopita maana yake ile msikiti atakapofanya njia si kama hivi kuna mlango sasa atakatoke ndio ya'bu maana yake yajtazu فقال akasema amma hadha faqad asa Aba al-Qasim sallallahu alayhi wasallam ama huyo kwa hakika ameshamwasi baba yake Qasim ambaye nani mtume alayhi salatu wasallam kuni yake ilikuwa inaitwa hivi ilikuwa kiitwa hivi kana yuknabil bi Aba al-Qasim ilikuwa kiitwa Abu al-Qasim ni sunna kwa huko pia wanaitana hivi baba yake Ali baba yake Juma baba yake Kombo ndio hiyo lakini kule baba Ali baba Juma baba Kombo ndio hiyo lakini ifanye Kiarabu kwa thawabu Abul Qasim ama swala ya kuwa kujita Abul Qasim nini wanachoona metofautiana lakini kwa vile ameshakufa Mtume sallallahu alayhi wasallam kauli ya raji kwa yafaa wa fi hadithi na hadithi la yasma'u nida hasikii yoyote nida adhana fi masjidi katika msikiti wangu huu alikuwa Madina hadha msikiti wangu huu thumma yakhruju minhu kisha katoka katika msikiti huu illa li hajat isipokuwa kwa haja maalum thumma la yarji ilayhi kisha hatarejea katika msikiti huu illa munafiki isipokuwa munafiki manake akitoka kwa haja kisha atafanya nini atarejea ikiwa yeye ni nani ni muumini muslim lakini ikiwa ni mnafiki hatarejea tena maana yake pia ikiwa kwa hakuna haja usitoke wapi msikitini baada ya adhan kadhalika qala Tirmidhi amesema Imam Tirmidhi Abu Isa Muhammad ibn Isa rahimahullah ta'ala wa ala hadha najuu ya msimamo huu al-amalu ndio kuna linafanywa kazi jambo hilo inda ahli al-ilm mbele ya wanachuoni min ashabi an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam wa man ba'dahum na wale kuja baada yao alla yakhruja ahad nasitoke yoyote min al-masjid msikitini baada al-adhan baada adhan illa min udhur isbuqa udhur bas kuna udhur haya fahuwa وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كما تنا متوم صلى الله عليه وسلم اذا اذن المؤذن pili atakapotoa adhana akaadhini muadhini fala yakhruju ahad asitoke mtu yoyote hatta yusalli mpaka asali kwa hiyo adabu hiyo wa min adabi huduri almasajid na kama miongoni mwa adabu za kuhudhuria msikitini alishtighal bil ibadati fiha kujishughulisha na ibada katika misikiti hiyo mustahabu ni jambo lenye kupendekezwa ya qiraati alquran kusoma Qur'ani si sehemu ya mazungumzo hapa wa afdalu min dhikri almutlaq na hiyo Qur'ani ndio dhikri kusoma afdali ni bora zaidi katika dhikri moja kwa moja kuachilia ndio dhikri bora zaidi kusoma Qur'ani وحضور دروس العلم فيها na kama vile vile kuhudhuria mfano kuhudhuria darasa za elimu katika misikiti hiyo walhadari min alkalam albatil na kutahadhari kuzungumza maneno batili ya upotevu usizungumze warafi'i sauti na kunyanyua sauti mkumbuke kile kisa cha Umar bin Khattab ambaye lao nyinyi mlikuwa nyinyi mwishi hapa Madina ni ndio watandika nyinyi mpaka maji mkayatamka lakini kwa vile hamkai Madina nyinyi na hapo mabwana walikwenda kule msikitini na kwenda fujo wal bai'i washira na kuuza na kununua bai'i walichoambia Kiswahili nini ni Kiarabu bei shara biashara sawa wa nashdi dhalla
kadhalika na kutangaza kilichopotea au kuomba kilichopotea. Na talaba anataka atangaziwe au wasala anha au akataka kilichopotea, simu yangu imepotea nitangazie, haifai. Au yeye mwenyewe aliyepoteza, haifai. Zote hazifai. Wa min adab katangaza kule nje, kadhalika biashara tangaza nje. Wa min adab hudhuri masajid, katika adabu za kuhudhuria msikitini taswiyatu sufufi ni kuziweka sawa zile safu, wa itimamu na kuzitimiza safu. Sio safu hajatimia unaanzisha safu nyingine, malizia safu bwana. Wajibu, jambo la lazima. An Anas kutoka Anas anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema sallu sufufakum, zitengezeni sawa safu zenu. Fa inna tasiyata as-sufufi, pia imekuja fa inna tasiyata as-sufufi, hakika kuziweka sawa safu min tamami salati, katika kutimia kwa swala, ni ukamilifu wa swala. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine, min iqamati as-salati, ndio kuisimamisha swala yenyewe. Wa inda Muslim, na mbele ya Imam Muslim mpokea istawu sufufakum, istawu sufufakum, zikeni sawa safu zenu, au istawu zikeni sawa. Wala takhtalifu, wala musikhtalifiane, fatakhtalifa qulubukum, Allah akaja kuzitakhala au zikatakhalifiana nyoyo zenu, maana Allah akazikhthalifisha akazitofautisha nyoyo zenu. Fatasiyatu sufufi, kuziweka sawa safu, min alwajibati, katika mambo ya wajibu. Qala al-Bukhari, amesema Imam Bukhari, wale ndio wasema sasa ile fiqh al-Bukhari fi tarajumihi, ndio haya babu ithmin, huu ni mlango wa madhambi, anapata madhambi man la yatimma as-sufufa, wa yule ambaye hatimizi safu na madhambi. وعن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال amesema aqimu as-sufuf, simamisheni safu. Hii sawa, iko sawa, lakini istaqimu hakuna riwaya yote iliyothibiti. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema nimetafuta, nimefanya bahthi, nimeomba wenzangu wanifanyie bahthi waitafute istaqimu, hawakupata. Kwa sababu istiqama maana yake ni kuwa na msimamo katika dini, wala si katika safu. Kwa hapa maimamu wazinduke, sio istaqimu na jilemba kubwa, pengine wanataka misifa, si shekhi si musuli masufi jilemba ili istaqimu. Tena wao wakisema hizi huwa shaingia kibla katika mihrab, istaqimu yeye tatu angalia tena, hakuna istaqimu, ni aqimu. Istaqimu hakuna maana yake, istaqimu maana yake katika dini qul amantu billahi thumma istaqim, istaqim kama umirta, katika dini kuwa na msimamo, lakini si katika maksafu. Kwa hiyo kuna safu ni istaqim, maana yake niwe na ngangari hivi, istaqimu hapo bwana. Aqimu sufufa, mpangeni safu zenu, zekeni sawa. Wa hadhu baina almanakib, na mkaribieni baina haya mabega. Hadhu ni ile maana karibu, sawa, mabega yawe karibu. Wasuddu alkhalal, na yani fungeni zile mianya, ndio khalal. Pia khalal ina maana dosari, lakini hapa si dosari la kasoro, ile mianya ifungeni vizuri, msiache mianya. Walinu biaidi ikhwanik, na kuweni laini katika mikono ndugu zangu. Manake mtu awe ayakuna almusalli sahlan layyina, au mwenye kusali ni mwepesi laini. Muta'an li akhihi almuslim, mwenzake kumwambia sogee, asiwe mtu msusuavu. Masufi wao pia na kidole kile cha kutiana hina kile tena, hao wema wengine ukiwasogeza wafanye. Sasa baadhi ya watu wanakuja ndio nataka kushikisha adabu ya mzee, vijana wana adabu, kila akinisogeza na yasogea mpaka mfinya, mpaka wale mzee basi asiweza mimi naondoka hapa mtu anaondoka. Unaona sasa, sio hivyo, ni al-ka'b bil-ka'b, fundo kwa fundo, na ni fundo, sio kwa na wewe guu lako lafika hapa, Allah akujalia guu refu tena lile la mizi ya mle la nini lile maonesho. Mashaallah, mguu wako mzuri wa maonesho, ikawa tena wewe unataka yule wewe guu wako afika hapa, unataka uenee sasa. Ni ile fundo lake, sawa, fundo ndio zaka ile guu lake, mwache refu kule, lakini unjo anza kunini fundo lake. Umefahamika? Usianze katika kidole au taharibu, kwa sababu guu lake kubwa, haukianza kwa kidole maana wewe utakuwa mbele. Wewe ndio anze kwa fundo, al-ka'b bil-ka'b wal-mankib bil-mankib, kama imekuja katika riwaya. Fahimu ya jamaa? Wala tadharu furujatin lishaytan, wala msiache mianya ya shaytan. Furja ni furujat, mianya ni shaytan. Pia ndio akariwa wala tadharu, yote sawa. Wama wasala saffa, na yote atakayeunganisha safu, wasala Allah ndiye atamuunganisha dua hiyo. Wama qata'a saffa, na yote atakayekata safu, qata'ahu Allah ndiye atakata, subhanahu. وعن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كمتوم صلى الله عليه وسلم
haya amesema man sadda furjatan, yoyote atakayefunga ile sehemu ambayo ina mwanya, manake uwazi, fi safi, katika safu, rafa'ahu Allah biha, Allah tamnyanyua kwa jambo hilo darajatan, daraja, wa bana lahu baitan, na Allah tamjengea nyumba fil janna, peponi. Ikifika wakati wa adhana niambie inshallah. Qala Anas radhiyallahu anhu, amesema Anas ya Allah miradhi, laqad ra'aytu ahaduna, wa hakika tumemwona mmoja wetu, yulsiqu, ani anafumbatanisha, anaunganisha, al-ilsaq kama vile plaster, mankibahu, yani bega lake, bimankibi sahibihi, kwa bega la mwenzake, rafiki yake, wa qadamahu, na mguu wake, biqadamihi, kwa mguu wa mwenzake. Walau dhahabta, pia imekuja katika riwaya walau dhahabtu af'alu, pia imekuja riwaya, maana yake ajisemea mwenyewe, lakini pia hii walau dhahabta, lau kama wewe utaenda, taf'alu, ukaanza kufanya hivyo, dhalika, jambo hilo, al-yawm, siku ya leo, maana yake zama zetu hizi, la tara, kwa hakika watu watakuona, ahaduhum, mmoja wao, kaannahu, kana kwamba, bughlun, atakuona wewe kama kwamba ni nyumbu, shamusun, nyumbu. Shamusun ni yule nyumbu ambaye hatulii, ni mkali, asiyetulia. Sababu shamus neno hili maana yake alladhi la yastaqirru wala yumkin ahadan min rukubihi, ni yule mtu ambaye ni nyumbu ambaye hatulii wala hakuna mtu aweze kumpanda. Nyumbu unafahamu, maana yake baina farasi na punda. Kwa tusiwe hivyo. Je, sasa hivi ni vipi? Si ni hivyo, mtu ukimwekea mguu sana kukimbia, ni kama bughlun shamusun, ndio zama zetu hizo. Waqala Nu'man ibn Bashir, amesema Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhu, al-miradi, faraitu ar-rajula, nilibasi kwa naona mtu, yulsiqu mankibahu, anaambatanisha bega lake, bimankibi sahibi, kwa bega la rafiki yake, wa rukbatahu, hapo ni rukbatahu, hiyo tamarbuta ni kiatu makosa, na yani rukbatahu, goti lake, bi rukbati sahibi, kwa goti la rafiki yake mwenzake, wa ka'abahu, na fundo lake, bika'abihi, wa fundo la mwenzake, kama al-ka'b bil-ka'b wal-mankib. Wa min adabi hudhur al-masajid, katika adabu ya kuhudhuria msikitini, annahu la salata lil-munfarid, hakuna sala lil-munfarid, kwa mwenye kusali peke yake, khalfa as-saff, nyuma ya safu, kana swali mtu peke yake, hana swala illa ma'a al-ajzi, isipokuwa pamoja na kushika wajibu ila lazima. Ash-Shafi'i wanasema inafaa ma'a al-karaha, pamoja na kufaridu karaha, lakini fa idha kana fi as-saffi makanun, itakapokuwa mtu katika safu kuna sehemu, fala tasihhu as-salatu limunfarid, haifai kusali mtu peke yake, khalfa as-saff, nyuma ya safu, aingie pale. Pia imekuja riwaya amwite mwenzake ajikae naye, kwa baadhi ya watu wanasema riwaya ni dhaifu, pia utakushughulisha mtu, au ukiona safu zote wake na imamu sawa, au msubiri mwenzako aje. Lakini ala kulli hal, ikiwa kuna ajiz haina shida, لأن النبي صلى الله عليه وسلم صحابه كمتوم صلى الله عليه وسلم قال مسمى لمن صلى خلف الصف يؤتك صلاه جمع صف وقد امره بالاعاده، وحقيقه من شيء اري صلاه الاعاده، لا صلاه لفرد، حكم صلاه كمتوم من صلاه خلف الصف جمع صف. اما اذا لم يوجد مكان في الصف، اما اذا بقوا haitapatikaniwa sehemu katika safu, farajih, qawli yenye nguvu zaidi, au qawli yenye nguvu, huwa aljawazu, niyo ni kufaa, lima yali, kwa haya nafuata. Qala ta'ala, amesema Allah alikuwa ametukuka, fattaqullaha mastata'tu, basi mcheni Allah kiasi mnavyoweza. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, idha amartukum bi amri, dini nitakapoamrisheni kwa jambo lolote, fa'tu minhu, liendeeni jambo hilo kwa kulifanya, mastata'tu, kiasi mnachoweza, al-istita'a, na ibada zote zimefungwa na nini? al-istita'a, uwezo. ولأن المصافة، لقصاب هيك صافو من المصدر يصافة، ليست من أركان الصلاة، سكتك نقول الصلاة وفهم إليه صافو. ومن آداب حضور المسجد، نكت كاداب حضور المسجدين، الدخول مع الإمام، kunikuingia pamoja na imamu, ala ayi hali, kwa hali yoyote imamu kimkuta ingia naye katika swala, wajibu ni lazima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jitum ila salati, pili mtakapokuja kuelekea katika swala, wa nahnu sujudun, hali ya kuwa sisi tayari tumeshasujudu, fasjudu, basi na nyinyi sujuduni, wala ta'adduha shay'an, wala msihisabu hiyo swala msujudu chochote, kwa sababu ili udiriki swala rakaa lazima udiriki nini? Rakaa. Man adraka rak'atan faqad araka rakaa, au faqad adraka as-salah. Sawa.
Lakini hapa baadhi ya maawamu utakuta mtu anamkuta imamu anasujudu, amuna amsubiri, unakosa fadhila kwa sababu hadi anaona mtu atakachokidiriki chochote hata kama mtashahud amediriki nini jamaa, nakosa hiyo fadhila. Kadhalika makosa anafanya nyingine, amepata sijida moja tu wamkuta hadi analipa na imamu anaangalia, wewe usilipe, wewe usisahau chochote, wewe fanya kile alichokifanya tu basi. وقال صلى الله عليه وسلم akasema mtume صلى الله عليه وسلم idha ataytumus salata, pindi mtakapoiendea swala kwa kuswali, fa alaykum bisakina, ni juu yenu lazimianeni na utulivu, fama adraktum fasallu, basi kile mtakachokipata kukidiriki swalini, wama fatakum, na kile basi kitakachowapita nyinyi fa atimmu, kitimizeni. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, na akasema mtume صلى الله عليه وسلم idha ata ahadukumus salat, pindi mmoja wenu atakapoiendea sala, wal imamu ala hali, na hali ya kuwa imamu katika hali yoyote ile, falyasna, basi na afanye kama yasna'u al-imam, kama anavyofanya imam. Wa min adabi huduri al-masajid, na miongoni mwa adabu za kuhudhuria msikitini, idha dakhala masjidan, pindi atakapoingia mtu msikitini, wa kana qad salla, na kuwa hakika yeye ameshaswali huku nyuma, pengine msikiti mwingine amekuja hapa au nyumbani, salla ma'ahu, asali pamoja na wao, tena itakuwa ni sunna, wala sikae nje kula tutulia tu, hawajamaliza utatutia mashaka, utakwambia hili jamaa ni swali hili, si ndivyo? Njoo tuswali, wajibu ni lazima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema mtume sallallahu alaihi wasallam, salli as-salata liwaqtiha, iswali swala kwa wakati wake, fa in adarakatka as-salatu, kama basi hiyo swala itakudiriki wewe, itakupata wewe, ma'ahum, upo pamoja nao, swali pamoja nao hao watu, wala taqul, wala usiseme inni hakangu mimi qad sallaitu, nimeshaswali huko nyuma, fala usalli fi salati, usiseme. Ukitaka hivyo ondoka msikitini, nenda huko ukajificha. Imefahamika? Sio uje pale uanze tena wachungulia, utakia watu tashwishi, wewe mswali, mimi ni msafiri, hata kama msafiri tu kuswali na sisi hapa. Wa Yazid bin al-Aswad qala, na kutoka Yazid bin al-Aswad anasema, shahidtu ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nilishuhudia pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam salat al-fajr, sala al-fajr fi masjid al-Khayf, katika msikiti wa al-Khayf kwa Kitwe. Falamma qada salatahu, wakati alipomaliza sala yake, idha huwa bi rajulaini, tahamaki kuna watu wawili, fi akhir al-qawm, kumwisha watu pia katika riwaya, fi nahiyati almasjid, wa kumwisha kule pembezoni cha msikiti, lam yusalli, hawajaswali wawili hawa ma'ahu, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam, alayya bihima, niitieni wawili hawa, fauti bihima, wakaitwa akaletewa wawili hawa, tar'adu faraisuhuma, zinatetemeka nyama zao. Rais ni zile viungo vya nyama zao ambazo kwa baina ya nini, yani hapo kama roho hapa anatetemeka za nyama, mtu kama yani tar'an, yani tarjif, natetemeka. Faqala, basi akamwambia, ma mana'akuma, ni kitu gani nyinyi basi kilichowazuia an tusallia ma'ana, kusali pamoja na sisi, kitu gani? Qala, wakasema wawili hawa, ya Rasulullah, mjumbe wa Allah, inna hakika sisi qad sallaina fi rihalina, tumeswali katika majumba yetu, rihalina fi buyutina, katika majumba yetu. Qala, akasema, fala taf'ala, msifanye hivyo, idha sallaituma fi rihalikuma, pili mtakaposwali katika majumba yenu nyinyi wawili, thumma ataituma masjida jama'ati, mkisha mkoendea msikiti wa jamaa, wanaswali jamaa, fasalli ma'a, salli pamoja nao, fa innaha, jambo hilo, lakuma nafilatun, fa innaha, ikasala hiyo, lakuma, itakuwa pamoja nyinyi, nafilatun, ni sunna.